Kiongozi wa ODM Raila Odinga kwa mara nyingine tena amefanya kikao na gavana wa Taita Taveta Bwana Granton Samboja pamoja na viongozi wengine wa eneo hilo kutafuta suluhu kuhusiana na pendekezo la kutaka kuvunjiliwa mbali kwa kaunti hiyo. Kwenye kikao hicho Samboja anasema kufikia sasa sahihi zinazotakikana ili kuvunja serikali ya kaunti hiyo zimetimia na wananchi watarudi debeni hivi karibuni ili kuchagua viongozi wapya. Kumekuwa na jitihada za kujaribu kutanzua mzozo huo kati ya gavana na wakilishi wodi wa kaunti hiyo. Devolution kwa miaka mingi sana. Na pia na uhuru akiwa kama kiongozi wa kutembelea kaunti yote ile katika Jamhuri ya Kenya. And in his own wisdom and being a sober leader, yeye mwenyewe sitaki kumpangia kwamba atakuja kusema nini, atakuja kuongea nini, lakini as we have said na tumemwambia sisi, we are ready for an election.